wangu ni matope, bibi yake mwanyaki asi. Ataharibu. Hata ukimfuta, Mukamba Kenwa Maria alikuwa anafanya county government, senator, ya Machakos. Mutua akamfuta. Akamtolea wimbo inaitwa sinema, ende nitafute hiti. Besti yangu mwingine akafutwa. Akaingia studio, akatolea bosi wake hii ngoma. Na ukiwa hii ngoma, inaweza kufanya umwandike tena. Jika vile anaongea. Hebu nipatike kidogo na kusikia unakuja. Ya kama wana angawa. Wacha. Uja mani ingia studio akasema. Wacha ni imbi alafu unifuata. Wikani hata mwano, ndemigwe wano hata naweza wata lakini. Kasea alifutwa, akaingia studio akasema. Oh, na nivuta kazi bibi yako anashinda kwangu.